Tanzania, na kwa siku ya leo basi tumefanikiwa kuwa katika mkoa huu wa Dodoma, eneo hili la St. Gaspar Hotel. Ni eneo maarufu sana katika mkoa huu wa Dodoma. Kwa siku ya leo tunaye Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge kupitia chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA mkoani Arusha katika jimbo la Arusha mjini. Mheshimiwa Godbless Lema, karibu sana katika kipindi chetu. Na kushukuru sana dada Hoisi. Na tunashukuru sana kwa kuweza kufika hapa siku ya leo kuweza kuzungumza na sisi, pamoja na kwamba shughuli za bunge zinaendelea kwa muda huu. Na mimi nashukuru sana kwa mwaliko, ukinikiamini kwamba wabunge tuko wengi, lakini kifahamu kwamba nimepata bahati ya kuja kuongea na kipindi hiki. Kwanza nikupe hongera sana kwa kuweza kurejeshwa bungeni baada ya kuwa nje ya bunge kwa muda wa takribani miaka miwili. Na kushukuru sana. Unazungumziaje furaha ama hali halisi ya kukua nje na kuwa na kurejeshwa bungeni, wewe kama kiongozi unazungumziaje kwa sasa? Furaha yangu kwa kweli nilifurahi sana, na watu wengi walifurahi, wapiga kura wangu, ndugu zangu na marafiki zangu mbalimbali walifurahi sana, na chama changu na viongozi wangu, na hata watu wengine ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanapenda haki na ukweli. Lakini faraja yangu ilijikita katika jambo moja la msingi tu, imani ambayo nilikuwa nimekishaanza kuipoteza zidi ya mahakama, mimi na familia yangu na rafiki zangu, basi angalau ile court of appeal, appellant court, warudishe ile imani ambayo kwangu ni muhimu sana kwa ajili ya faraja ya maisha na kwa ajili ya moyo wangu mwenyewe. Kwa sababu nilipovuliwa bunge tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2011, niliumia sana kwa sababu ya mwenendo mzima wa kesi. Mimi sikuwa mwanasheria, lakini nilijua nilikuwa nimesingiziwa kila kitu. Lakini mbaya kuhusu ile kesi ni kwamba nilikuwa nimefungwa kwa kifungo ambacho alitakiwa afungwe nacho ama hukumiwe nacho mtu ambaye alikuwa anahusika na makosa ya rushwa, ama mtu ambaye alitumia silaha kuzuia mgombea mwenzake kufanya kampeni ama aliyechoma kura. Mashtaka ambayo hayakuwepo katika koti, high court kule katika mahakama kuu ya jiji la Arusha mjini. Lakini wakati nahukumiwa nilifungwa kwa kifungu hicho cha 114 ambacho nisingeweza kugombania nafasi yote ya nafasi ya siasa katika serikali mpaka mwaka 2020. Maanake ni kwamba nilikuwa nimezuiwa kwa miaka mitano, maanake unaashumu kwamba 2015 ningeingia nisingekuwa na ruhusa ya kufanya, sio tu kugombania, lakini vivyo hivyo nisingeweza kupiga kura na singeweza pia kugombania nafasi yote ya siasa. Lakini vile vile 2015 kwenda hapo katikati hakuna uchaguzi, maanake ni kwamba nilikuwa naingia kwenye siasa mwaka 2020 kama nilikuwa nataka kutumikia watu kwa nafasi ya ubunge ama nafasi ya udiwani ama nafasi ya urais. Kuona kwamba nilikuwa nimenyimwa haki ya msingi sana kwa makosa ambayo kwa kweli sikuyatenda kabisa. Kwa hiyo niseme baada ya kurudishwa na mahakama ya rufaa nilifarijika sana, hasa mahakama ya rufaa kusema kesi ile sio tu haikupaswa kusikilizwa, lakini pia haikupaswa kuwepo mahakamani kwa sababu ilikiukwa taratibu nyingi. Kwa faraja kwa kweli niliyoipata ni kwamba mahakama ya rufaa angalau kidogo ilirudishia faraja kwamba unaweza ukaonewa chini, lakini juu wakiona ule nevu wanaweza wakarudisha haki yako. Na hiyo sio faraja kwangu, ni faraja kwa watu wote wanaopenda haki, ni faraja kwa watu wote wanaopenda ukweli ndani ya vyama vyote na katika taifa letu. Unadhani mahakama hizi, mahakama mbili kuu na ya rufaa, mahakama kuu haikukutendea haki? Haikunitendea haki, na ndio sababu mahakama ya rufaa ikanirudishia ubunge. Na ingekuwa imenitendea haki, maana yake mahakama ya rufaa isingenirudishia ubunge. Kama ambavyo nimesema, makosa yangu mimi walisema nilikuwa ni makosa ya nilisema nilimtusi mgombea mwenzangu ambaye alikuwa anaitwa Batilda Burian, na nisingependa kurudia maneno yale kwa sababu nisingependa yaliyosemwa nilisema. Na walisema walikuwa na ushahidi wa DVD, hawakuleta ushahidi. Yule ambaye anasema nilimtusi, tulimsubiri mahakamani zaidi ya wiki moja kuja mahakamani kutoa ushahidi. Kwa hiyo hata kama ningekuwa ni kweli nimemtusi, japokuwa sio kweli, nisisitize hilo. Hata kama ingekuwa ni kweli nimemtusi, bado makosa hayo hayaruhusiwi kumvua mtu ubunge. Hata kama ingekuwa ni kweli defamation, makosa ambayo yanaitwa defamation hayaruhusu mtu kuvuliwa ubunge kwa makosa ya kutukanana. Na actually na bunge liliondoa hiyo sheria kwa mujibu wa mawakili wangu walipokuwa katika majibizano katika kule court of appeal. Kwa hata kama ingekuwa ni kweli, lakini sio kweli.
Sasa unajiuliza mbona hata kama ingekuwa ni kweli nisingeruhusiwa kuvuliwa bunge? Kwa nini vuliwa bunge? Na kwa nini baada ya kuvuliwa bunge na High Court nikawekewa kifungu cha 114? Kwamba makosa yangu kama ni kutukana na aliyeruhusu basi kuvuliwa bunge, makosa yangu sio rushwa ambayo yalikuwa yanaangukia kwenye kifungu cha 114 ambacho kifungu hicho kilikuwa kinanizuia mimi kuingia kwenye uchaguzi kwa kipindi cha miaka mitano, na ndivyo kama nilivyokuambia awali kwamba nilikuwa naingia kwenye uchaguzi sasa mwaka 2020. Kwa hiyo nisema mahakama ya rufaa ikagundua hilo na ilivyoniona hilo ikarejeshea bunge. Na niseme tu niwaambie wanachama wa vyama vyote, kuna mambo ya msingi lazima tuwatazame kwa pamoja. Leo wabunge tuna influence. Kwamba leo unaweza ukashangilia Lema kavuliwa bunge kinyemela katika mahakama. Lakini una set precedence mbaya katika mahakama zetu. Kwamba kama influence inaweza ikatoa maamuzi mahakamani, kesho mimi nitakuwa sio mbunge. Ama shangazi yangu mimi sio mbunge. Shangazi yangu anaweza, ama shangazi yako Oyoisi anaweza akanyang'anywa shamba. Akaenda mahakamani na mahakama ikathibitisha kunyang'anywa kwake japo kwa shamba lake. Kwa hiyo tunavyopigania justice before the court, hatuipiganii kwa sababu tu ya Lema arudi bungeni. Tunaipigania kuwa na mahakama huru, kuwa na mahakama safi. Kwamba kila mtu anaamini kwamba akionewa hata na tajiri, mahali ambako anaweza kupata haki ni mahakamani. Lakini kukuwepo na mashaka ya kwamba uwezi kupata haki yako mahakamani. Na kuna mashaka makubwa kwamba polisi wanaonea. Sasa ikafika mahali mashaka hayo yakaongezeka kwamba polisi wakionea na mahakamani utaonewa. Hii itakuwa kama iliyotokea France, na mapinduzi ya France kama unakumbuka yalisababishwa na vyombo vya dola na vya kimahakama vilipoanza kupuuza kutenda haki, watu wakaamua kufanya revolution. Na tusingependa kufika hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu ni kwamba mtu akionewa, mimi Lema nikimtazama mtu anaonewa, mtu huyo hata kama ni CCM nimtetee. Leo hii nikimuona mpinzani wangu kabisa anaonewa, hata kama ni mpinzani wangu, hata huyo Batilda mwenyewe, nikikuta familia yake inaonewa, mimi kama binadamu lazima niwe na dignity ya kusaidia kutokuonewa. Na yake nikuta mimi naonewa, anisaidie nisionewe. Lakini tukimkuta na dhulumu, basi tumsaidie kupata haki ya kwa nini na dhulumu. Kwa hiyo tukiweza kuishi kwa dignity, kwa embrace dignity, maana yake ni kwamba uwezi kushangilia mwenzako kuonewa, utaumia mwenzako kuonewa. Kwa CCM wakionewa na mbele ya macho ya Chadema, na Chadema wasimsaidie CCM kuonewa, Chadema inakuwa ni chama kibovu cha siasa. Lakini vile vile Chadema wakionewa na CCM wanaangalia, wasimsaidie Chadema kutokuonewa, basi inakuwa hakuna ladha ama hakuna maana ya kuitwa binadamu. Kwa hiyo niseme tu kwamba wako walioshangilia, lakini walishangilia kwa sababu ya ufahamu mdogo, kwa sababu ndugu zao kesho wanaweza kanyang'anywa mashamba, wakapewa kesi za uongo, akapewa kesi ya mada, akapewa kesi ya kurep, akaenda mahakamani, hata vuliwa bunge yeye atafungwa miaka 30 jela. Kuna mwingine hata vuliwa bunge lakini atapewa kesi ya uongo ya kunyonga ya mauaji, atakwenda mahakamani, ushahidi utatengenezwa, atahukumiwa kunyongwa. Kwa tunapokuwa tunaposhangilia mahakama kutotembea katika msingi wa haki ama kujitapa, na kwa sababu wananchi tukiamini kwamba hatuwezi kupata haki zetu mahakamani, kitakachofuata ni nini? Maana kinu watu wataenda porini, kwa sababu mahakama ndio sehemu ya mwisho unategemea mtu kwenda kutendewa haki, kama vile kama ukifikiri kwamba umekuwa umeonewa. Sasa kama mahakama tukiamini haitendi haki, polisi tukiamini haitendi haki, maana yake watu watachukua sheria mkononi, kama ambavyo Somalia ilitokea na kama ambavyo nimesema mapinduzi ya Ufaransa yalitokea baada ya hizi haya mambo mawili ya msingi kwa yameonekana. Mheshimiwa Lema, umevuliwa bunge kwa miaka miwili sasa, na kuna ahadi ambazo uliahidi wananchi wako wakati ukiwa mbunge, na wakati ule miaka miwili ulikuwa ufanye chochote hadi ulivyorudishwa bunge wako hivi karibuni. Una mipango gani na utazifanyaje zile ahadi ambazo uliwaahidi wananchi, kuzingatia baki miaka miwili tena kutaka kupata kwenda kukumbania kupata miaka mingine mitano ya uongozi? Labda niseme ni kwamba ni kweli ni takriban miaka miwili nimekuwa nje, nimekuwa nikisumbuliwa. Kwanza nilikaa mahakamani zaidi ya miezi 9 ambao ni karibu mwaka huo, nikifanya kesi, nikizuzuria kesi, nikifanya kesi, processa kesi. Lakini baadaye nimekuja kuvuliwa bunge, nimekaa nje ya bunge zaidi ya miezi 8. Kwa kujumlisha hapo ni kweli ni karibu takriban miaka miwili nimekuwa kwenye usumbufu. Lakini na kuna ahadi nyingi nzito ambazo niliahidi wakati nikiomba ubunge mwaka 2015. Lakini mimi kama mbunge positive, kama mbunge ambaye ninataka kuamini kwamba things can be done in whatever circumstances, nachojaribu kufanya sasa ni kuonesha wenzangu, mabunge wenzangu, maadui zangu na rafiki zangu na watani wangu kwamba no matter what, kama mtu akifikiri positive na akaamua positive, mambo yanaweza kubadilika. Niliahidi kujenga hospitali ya mama na mtoto bila kutegemea halmashauri, bila kutegemea la serikali.
ni kuhakikisha tu kwamba nitaijenga. Hiyo ni die or live. It's my commitment. Na sijengi ili niwe mbunge mwaka 2015. Ninaijenga kutimiza wajibu wangu wa upendo kwa mama na mtoto ambao niliuona kabla hata sijawa mbunge. Na tayari hivi karibuni kama umeona kwenye vyombo vya habari nilikabidhiwa kiwanja cha thamani ya shilingi milioni 500 ambacho nilipeleka proposal mbalimbali kwenye eneo sensitive Buruka. Na wewe unafahamu Arusha, ni mpiga kura wa Arusha. Buruka ni eneo prime Arusha. Niliomba hicho kiwanja, niliomba kiwanja kwa watu wengi, nilikwenda nikafanya presentation, niliwaambia nia yangu, niliwaambia malengo yangu. Juzi mbele ya mwenyekiti wetu wa taifa nilimuomba ashuhudie kama mgeni rasmi, nilikabidhiwa hicho kiwanja. Sasa mpango nilionao sasa ni ku make sure kwamba ninajenga hiyo hospitali. Na muda wote sasa hivi nimekuwa nikifikiria, nikitafakari namna gani na kwenda kupata fedha kwa ajili ya kujenga hospitali, na namna gani na kwenda kupata fedha kwa ajili ya ku make sure kwamba ndoto hiyo inatimia kabla ya mwaka 2015, ili nisaidie kutia imani kwa chama changu na hata kwa vijana ambao wanataka kugombania ubunge, ili kuweza ku add value kwenye maisha yao. Kwa sababu sisi tukikwama leo, tukikwama kisiasa leo, tukaribu kisiasa, maana yake pia tuna disconnect chain kubwa ya vijana wengi wenye matumaini ya kuingia katika siasa. Kwa hiyo niseme kwamba nitakuwa positive sana, na nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi kwamba nitajenga hospitali, na nilimwambia DC aliyepita bwana Mushi, nilimwambia tajenga hospitali. Akaniuliza, Lema utapata wapi pesa? Nikamwambia will be positive, I will sing great, I will look great. Akaniambia inawezekana. Nikamwambia tena mkiniuzi nitaweka swimming pool hospitalini. Na narudia tu kwamba hospitali mimi nitajenga. Na kuna ahadi nyingine niliahidi kama za Machinga Complex. Nimeangalia Machinga Complex ya Dar es Salaam inavyo function, kwa kweli hai function better. Kwa hiyo ninajaribu ku think better, nione na magari naweza nikawasaidia vijana kutoka kwenye tatizo la ajira. Lakini cha kwanza ambacho naweza nikawasaidia kwa sasa ni kwamba hakuna mtu aliyezaliwa maskini. Hakuna mtu aliyezaliwa mnyonge. Hakuna mtu aliyezaliwa mdhaifu. Kila mtu anaishi maisha anayotaka kuishi. Kwa mimi ningeomba sana vijana watafakari ndoto zao, waishi ndoto zao, waamue kuishi ndoto zao kwa nidhamu na kwa utaratibu unaofaa. Na vile vile wataachieve malengo wanayotaka, kwa sababu kama una malengo, hata kama mbunge anakuwa ni mtu wa karibu sana wewe, huwezi kufanikiwa, huwezi kuachieve kitu chochote. Kwa sababu mimi hapa leo nilipo ni mbunge. Struggle nimeanza miaka mingi sana iliyopita, na nilianza nikiwa mdogo sana. Na nikafanya attempt mwaka 2005 kugombania ubunge kwa chama cha TLP nikafail. Lakini kwa sababu it was my dream, sikukata tamaa. Nikaendelea na struggle. Leo ni mbunge wa Chadema, na sio mbunge sharubaro, ni mbunge wa kweli. Na napigania haki za watu kweli kweli. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba cha msingi ambacho watu wanatakiwa jiulize kabla hawajasema wamekosa mitaji, malengo yao ni yapi? Mitazamo yao ni ipi? Ndoto zao ni zipi? Ili wa realize kweli wamekosa mtaji ama wamekosa vitu vingine vya msingi ambavyo sidhani kama kuna muda wa kutosha kuweza kuvi explain. Lakini niseme tu ni kwamba hospitali ni ahadi ambayo natamani sana kuona naijenga. Hata siku moja nikafa ama nimekuwa babu, nikaona hospitali anatibiwa mama na mtoto, lakini mimi nilikuwa sosi, kama nikifa basi nitakuwa ni maiti yenye furaha, na kama nitaendelea kuishi hata nikawa mzee, naona jambo hilo, nitakuwa ni mzee mwenye faraja sana. Kwa hiyo nasema nitafanya pamoja na kupotezewa muda mwingi, lakini sitaki kupotezewa muda uwe ni excuse. Na sababu nikiifanya kwa excuse, maana yake nita blind focus yangu, nita blind thinking yangu. Badala ya kutafakari the breakthrough, taanza kutafakari maneno gani ya kuambia wananchi 2015 kwamba nilishindwa kwa sababu nilipotezewa muda. Muda niliopotezewa ni kidogo sana. Tunakwenda kufanya wonders katika jimbo la Arusha mjini very soon. Mtazamaji, kipindi ni mimi na Tanzania. Usisogee wala usinyanyuke. Tunaendelea na kipindi hiki. Baada ya muda mfupi tutarudi kuendelea kumsikiliza mbunge huyu wa Arusha mjini akituelezea kinagobaga sababu kubwa ya umaskini unaotikisa Tanzania. Libeneke linaloendelea bungeni sasa hivi, nini kinachosababisha na nini malengo yake? Amerudi, tunataka tujue wananchi wa Arusha wategemee nini kutoka kwake. Mtazamaji, usiondoke, tunaendelea, tutarudi baada ya muda. Mimi na Tanzania ni kipindi kisichokuwa na kikomo. Yanasema si kweli niende kwa waganga na watoto wangu au nikajue tatizo ni nini. Tatizo likionekana kwa mwanamke, linaonekana mwanamke ndiye ana shida. Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaainisha mambo mengi ya nchi yetu. Umaskini uliopo, utajiri wa nchi yetu, vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi yetu, na mambo mengi hususan yanayohusu wa Tanzania.
Yaani kipindi hicho nitakapotetea mimi hamna rushwa. Sijui niseme na kupa milioni 10 hakuna hiyo. Mtazamaji, tunaendelea kipindi ni mimi na Tanzania, na kama umejiunga sasa hivi tunamhoji mbunge wa Arusha mjini kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Bwana Godbless Lema. Ana mengi ya kutuambia, tumeshamsikia na sasa tunaendelea. Mheshimiwa Godbless Lema, tukiwa katika eneo la St. Gaspar Hotel mkoani Dodoma ambapo bunge linaendelea sasa hivi. Tunataka tukusikie wewe kama kiongozi, unazungumziaje swala zima la umasikini Tanzania na sera ya uwekezaji? Kwanza Tanzania sio maskini. Tanzania ina rasilimali nyingi sana, ila Tanzania tuna umaskini wa thinking, wa fikra. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia Tanzania kuna gesi, Tanzania kuna mafuta, Tanzania kuna kahawa, Tanzania kuna korosho, Tanzania kuna pamba. Kuna mlima wa pili duniani kwa urefu, ya kwanza kwa mbuga za wanyama duniani nyingi. Tanzania kuna maji, ziwa Victoria la pili duniani, Tanganyika. Tanzania kuna Tanzanite, inapatikana Tanzania tu dunia nzima. Tanzania kuna uranium, hapa Dodoma nasikia kuna uranium. Tanzania kuna uranium. Tanzania kuna hali ya hewa nzuri. Tanzania kuna culture na tradition nzuri. Watu wa nchi wanaheshimiana, sio kwa dini zao ama kabila zao. Wanaheshimiana kwa dignity ya binadamu. Lakini nchi yetu ni kati ya nchi bora maskini duniani. Sasa kwa nchi ambayo imekuwa imebarikiwa kwa kiwango hichi, nchi hiyo kuita umaskini ni kufuru. Ila umaskini wa Tanzania ni umaskini wa fikra. Ni umaskini wa kutokuthubutu. Ni umaskini wa viongozi kukosa love and dignity. Kwamba viongozi wamekosa upendo, viongozi wamekosa utu. Ndio maana ni rahisi sana viongozi kuona elimu iliyoko kwenye shule ya msingi na sekondari is capable, inatosha. Lakini kimsingi tukijua behind the curtain kwamba elimu hiyo haifai, haiwezi kumsaidia Mtanzania. Ndio maana watoto wa mbunge akiwemo wa kwangu wa madishi wasio mbalimbali hawezi kuwakuta kwenye shule hizo kata, huwezi kuwakuta kwenye shule za sekondari hizi. Wengi wako Europe, wengine wako kwenye international school. Mtoto wangu mimi mtoto wangu kindergarten, kabla hata sijawa mbunge alianza Breban, kabla hata sijawa mbunge, kwa sababu nilifanya na international school. Kabla sijawa mbunge mtoto wangu alianza Breban kindergarten. Lakini mtoto wangu mwingine anasoma shule kwa mwaka mdogo, ni very expensive. Kwa tunafahamu wabunge wanajua kwamba hizi shule za kata hazina proper knowledge. Wakuu wa wilaya wanajua, lakini ile lack of dignity and love ina, na ile self-centered life, yani maisha ya kutaka mimi, yanafikiri kwa yanaleta tafsiri kwamba maisha is okay when I'm okay. Lakini life can't be okay wakati tu mimi niko sawa. Maisha yanakuwa sawa wakati mimi nikiwa sawa, lakini pia na marafiki zangu na ndugu zangu pia wakapata privilege. Mheshimiwa, umeongelea vitu vitatu vikubwa hapa. Umesema utu, umesema upendo. Wanakosa utu. Alafu umesema kuna kukosa fikra. Sasa fikra ni wananchi au ni viongozi? Fikra ni kwa viongozi. Wakati ni Frank Roosevelt anaingia madarakani Marekani. Marekani ilikuwa ina recession kama ambavyo Obama alikuta anaingia madarakani. Roosevelt wakati anahutubia wananchi wa Marekani, aliwaambia kitu kikubwa na kibaya cha kuogopa kuliko vyote is a fear itself. Woga. Hata watu wanaogopa kuchukua, kuna urasimu katika ofisi za serikali. Watu wanaogopa kuchukua riski. Watu wanaogopa kusing great. Hakuna exposure. Unaenda tu hata kwenye vitu vya kawaida vinavyofanywa, uone touch. Uone exclusive, uone sijui ni. Upekee. Yaani uone ule upekee, exactly. Uone ule upekee. Na hiyo inasababisha watu kujaribu mambo makubwa. Watu kujaribu vitu vya msingi. Kuna vitu vingi sana leo vingeweza kutokea katika taifa hili bila kutegemea fedha za waisani. Lakini hayapin kwamba halmashauri inaweza ikakiri imekosa shilingi milioni 50 kupeleka madawati shuleni. Juzi mimi kuna shule moja Arusha, kama ulisikia, nilikwenda kuchukua watoto wa shule ile ya sekondari, nikawapakia kwenye magari nikaondoka nao. Ile shule ilikuwa imekatwa maji shilingi 300 kwa kipindi karibu cha mwaka mzima. Maji ya shilingi 300. Can you imagine kwamba shule ya sekondari watoto wanakunywa maji ya mtoni? Kuona vosema kwamba imekosa fikra. Sasa viongozi ndio wanao shape vision ya nchi. Na viongozi ndio wanao shape thinking ya nchi, yani fikra ya nchi. Kwamba leo kama una viongozi ambao wanakiri kushindwa, wanakiri udhaifu, wanakiri umaskini, moja kwa moja watao influence taifa zima kufanya hivyo. Leo Amerika na Israel
ukikaa na Wamarekani ama na Waisraeli leo, kila Mwamerika ama Mwisraeli wana ile attitude ya possibility thinking kwamba mambo yanawezekana, mambo yanaweza kufanyika. Lakini leo ukija Tanzania, kila mtu anaamini kwamba mambo hayawezi kufanyika bila misaada. Kwa hiyo tukiweza kubadilisha namna ya tunavyofikiri mambo, namna tunavyoona vitu, tunaweza kubadilisha taifa. Na mimi naamini kabisa kikwazo kikubwa kabisa kinacholeta umaskini mkubwa katika taifa hili ni attitude. Tukiweza kutransform attitude from kutoka katika negative mentality kwenda kwenye positive mentality, tunaweza tukaleta ukombozi mkubwa sana katika taifa hili, kwa sababu tukitransform pia attitude, vile vile tunaweza tukafanya hata siasa unazoziona leo za kushikana mashati sana zinaweza zikapungua, kwa sababu tutakuwa na goal ya nchi ambayo wote waipigania kama taifa. Lakini kwa sasa hivi attitude zetu zikiwa negative, maana yake ni kwamba kila mtu atakuwa anapigania rangi ya chama chake na sio taifa. Mheshimiwa Lema, inasemekana kwamba wewe kama kiongozi, kama mbunge, ni kinara wa siasa za fujo. Ni maneno ambayo yamesemwa, yameandikwa na tunayasikia kama waandishi wa habari. Wanasema kinara wa fujo, wanasema AKA Militant Politics. Wewe kama kiongozi unalizungumziaje? Labda niseme tu ni kwamba nani anaandika, nani amesema, hiyo pia ina mata. Yaani kwamba aliyesema mimi ni kinara wa fujo ni nani? Ni nani? Hiyo ina mata sana. Lakini vile vile niseme tu ni kwamba upole sio, yani uoga sio busara, uoga ni ujinga. Uoga ni ujinga sana. Mtu hawezi kuja nyumbani kwako akachukua TV ukamwachia, akachukua friji jikoni ukamwachia, akachukua msieta ukamwachia, akiingia chumbani kuchukua mke wako huwezi kumwachia. Kwamba watu wengi wanauoga, na wengi wabunge wengi wangetamani kuwa na courage nilionao mimi, lakini hawawezi kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya maslahi, ku protect their own future na sio country future. Mimi siku zote nimekuwa nimekataa kuonewa, na nisisitize, takataa kuonewa kwa gharama ya maisha yangu, kwa gharama ya damu yangu mimi takataa kuonewa. Yaani asitokee mtu akafikiri anaweza kumuonea Lema, hayupo wala hajazaliwa yoyote, hata kama ni wewe. Kwa hiyo kuwa na hiyo boldness ya kukataa kuonewa, watu wangu kukataa kupuuzwa, kuburutwa burutwa, imefanya nionekane kama mimi ni tofauti na jamii nyingine. Lakini Mandela, wakati anatafuta uhuru wa Afrika Kusini, Mandela aliitwa mtu wa fujo. Mandela aliwekwa jela miaka 27, akaambiwa anavunja sheria za Afrika Kusini, Mandela akakaa jela. Nyerere, wakati anatafuta uhuru wa nchi, Nyerere aliambiwa anavunja sheria za nchi za taifa. Wakati huo ilikuwa nchi ilikuwa inatawaliwa na wazungu. Nyerere alivunja sheria. Na ndio maana Martin Luther akasema kuna wakati unavunja sheria na utaratibu kupigania haki. Sometimes it's better to do a wrong thing to get a right thing. Asa unasema hizo fujo ni wapi? Sijawahi kufanya maandamano mimi na kwenda nyumbani kwa Nape eti namtaka mdogo wake Nape bila mahari. Sijawahi kufanya hivyo. Lakini kila mara tulipo mobilize maandamano yetu yalikuwa na maana. Tulikataa kuonewa, tulikataa kudhulumiwa, tulikataa kupokonywa haki zetu, tulikataa kupuuzwa. Sasa vitu kama hivyo kivibrand kwamba ni fujo, mimi nitaendelea nazo. Na sio tu ndadala, na sio kama nataka nitaziimba. Kwa sababu yoyote anenyonya haki, anempinga huwa anaonekana ni mtu mbovu. Yoyote anenyonya haki. Na wakati Martin Luther vile vile anafanya ile black struggle kule Marekani, wazungu walisema, walikuwa na spit, wanamtema. Wanasema huyu black American ni muuni huyu. Huyu ni thagi huyu. Lakini leo Marekani mtu mweusi ni rais Marekani, kwa sababu kuna watu walifanya struggle na wakapazivia matusi. Kwa hiyo hizi kashwa matusi ni maneno yanayosemwa na watu ambao hawajui kweli. Lakini kimsingi ni kwamba tutaendelea kupasivia kwenye struggle. Mimi nitaendelea kuamsha watu wa Arusha, na legacy yangu naotaka kuachieve mimi ni moja Arusha. Nisifanye kila kitu, lakini siku ya mwisho niwe nimejenga mji wa watu majasiri, watu ambao watakataa kuonewa, watu ambao watakataa kudhulumiwa, watu ambao watakataa kupuuzwa. Na ukiweza kujenga taifa lenye watu wenye inaia fikra, maana yake ni kwamba hata Chadema kesho kutwa ikachukua nchi, maana yake ni kwamba utakuwa na wananchi wenye sharp mind ambao watakuwa na uangalia utawala kwa attention kubwa. In case utawala uka messed up, basi katika kipindi cha uchaguzi kinachokuja watapiga chini, waweke utawala mwingine. Na tukifanikiwa kufanikiwa kuwa transform wananchi wakawa na uwezo wa kuweka serikali madarakani na kuitoa madarakani serikali,
maana yake ni kwamba tutakuwa tumesaidia nchi kwa kiwango kikubwa sana. Kwamba mimi sipendi fujo ila napenda haki, na kama kupenda haki ni kupenda fujo, niongezeeni hizo fujo. Mheshimiwa Lema, tumekusikia, muda uturuhusu kwa sasa inabidi tufunge kipindi chetu. Wapenzi watazamaji, alikuwa ni Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoka Arusha mjini. Tumemsikia akizungumzia masuala mbalimbali. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, tukiwa Dodoma, tukiwa naye mbunge wetu huyu akielezea mambo muhimu. Lakini wiki ijayo usikose kumsikiliza muda kama huu, wakati kama huu, hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Ni mimi Hoistem, nikiwa naye Kuringe Mongi kutoka Dodoma. Alamsiki.